Explain myself. You said you care for me, baby. Said you'd be there for me, cry for me, cry for me. Murder on the beat. Zimbabwe ulikuwa part of pia national team. Naweza tuambia hiyo experience ilikuwaje na ulifilaje kucheza hiyo tona na ni nini ume bring pia back to BlakBlad? Being ilikuwa first tournament yangu, ilikuwa big challenge kwangu juu I had to perform maybe at least ni back hapo. So mwaje hiyo nimefunga dream ya kila mtu anacheza rugby kufika most somewhere in the national team na kufika hapo ilikuwa something I open up for me to do everything is possible. Na nilisema nililearn a lot kwanza juu playing the national team it was new world kwa now. Much intensity of which me and I bring back to our club. Najua all of us go able kasi kami na Levi tumetoka hapo niko sure. Some of us, many of us wanaenda kutoka hapo. Hiyo ilikuwa the best experience of I've ever had so far. And nini going forward, goals gani bado unazo as Wahinya? Okay, mika Wahinya nikuunga na goals na kuhiragi nandaka nge kugo pro. One day in life, na day niche we haraka one day nitatoka hapo inje. But nandaka kugo pro, nandaka nini, naspire. So many souls, najua nini. Nitaenda hito ndi itakuwa awesome hapa hivu mbele. Mwigu neza kupatia tu experience yako, ulianza wapi rugby hadi sahi uko BlakBlad? Mimi nilianza rugby St. Mary's kuliala nikiwa form 2 ilikuwa 2013. So nilianza kuchuga rugby ilikuwa hard for me, ilikuwa very small. So nilikuwa na challenges more due to wasi nikuwa na chuga nao walikuwa wakubwa. Nikuwa na wasa wana discourage na nende uwezi chuga rugby, ikiingia rugby itakuwa imeisha. So ndo ili ni motivate nikakuwa nika grow. So after form 4 nilipigwa na uni kabok na kuma coach wa Impala. Currently ni coach wa TCRFC. Kanishoe buka mta wa Impala Academy, then nili try out, nikacheza na Impala for 10th 2016 na nikacheza some ESS games. Then kenda nika join campus KU, nikawachezea na jani yangu nilisema imekuwa awesome, so far imekuwa very awesome. Nilisema ni Mungu, tu Mungu ndiye amenifikisha hapa malengo yangu. And mafans wanaweza kupata wapi social media, na kabla pia please mafans kuget, unaweza ambia nini hawase wadogo those guys wana aspire to be better? Mimi naweza ambia wasi wana come up ama wasi wako na hiyo dream ya kufika hapa
hapa juu ni all about kujitolea. Huwezi sema utacheza tu hapa, ni lazima kuwe na hiyo something different ni unafanya behind the scenes kivi yako kijua. One day for more than na daifika, na daifika today in mighty level. Ukidekuwa the best, train like the best. Na ukidei beat the best, train harder than the best. Hiyo ndo mwuzi motivate. Niwa sema tu, mi kamsa na dai make it. Kuna sessions ake mii, neza sema na kumana sessions angu asubuhi, kila siku wa dhani kwa peke angu. Ni train juwe, najua na dai kuwa somebody better than I am right now. Kwa hivyo unadu things outside pia, outside of training, so unadu two things extra. Mimi nadu so much extra out of this, outside the training. Na train peke yangu, naiza trainiwa na teammates at some point, but most of the time inakonga peke yangu ni train masubui ya subui. Agility drills, unajua. Now I've got my weaknesses, naiza I'm perfect. Right now I have my positive na nikona some of the negative. So I have the negative na the build with positive. Yeah. I don't know if you are 100, but not that something is 99%. Na mafans wa kugetu wapi social media, na in case kuna mtu waneza taka pia kuliza hizo Wahinya in the market wa kudm wengu neza sema pia mine do tu Brian Wahinya IG yono dana angu kila mahali Brian Wahinya Facebook nani jina ingine refu Kati Brian Lee hivo tu Okay, cheers aside kwa kuingia na sisi.